Unaona? Kila muda unakaa tu wewe umekodolea kideo. Unaona? Kila muda umekaa unakodolea kideo. Kila muda uko mtandaoni. Kila muda unaangalia porno, unajua ndio maana watu wengi mnalalamika mnaamna nguvu za kiume. Ndio watu wanaangalia pornography. Hao ndio Amalekites. Wale Wayahudi wa pale Israeli. Wale Wayahudi wa pale Israeli ndio wametengeneza haya masaiti yote ya pornography. Ukienda kule kuangalia wanafungua porno, wanamiliki zile na wanatengeneza hela. Wanakuharibu mwili wako kuangalia porno na kuharibu akili zako, wao wanatengeneza hela. Huyo ndio Amalek. Ndio maana Mungu alitaka kumuua Amalek kabla ya hapo. Lakini mfalme Sauli akaenda kumsamehe Amalek. Ndio maana ukienda kusoma kipindi cha Hamani, Hamani na Esther. Kwa hiyo hapa ni vita kati ya watoto wa Esau na watoto wa Yakobo. Unaona? Kipindi cha Hamani ambapo ilikuwa ni utawala wa Persia. Ambapo mfalme aliyekuwa anatawala pale alikuwa anaitwa ni Atanasa. Atanasa. Kwa hiyo kipindi hicho huyu Amalekite anaitwa Hamani. Unaona? Asa Hamani ambaye huyo Hamani ndiko alikotokea na Alexander the Great. Unaona? Kwa hiyo Hamani alikuwa anatafuta namna ya kuwatokomeza wana wa Israeli. Ndio maana watu na ile siku kuu inaitwa Purim. Ile siku kuu inaitwa Purim ni kukumbuka kipindi Amalek anataka kututokomeza. Na kwa huruma zake hawa Baashemu na Washai tukaweza kuwepo mpaka sasa hivi. Unaona? Ndio kama sasa hivi sasa Amalek anataka kukutokomeza kwa kutumia alama ya mnyama ambayo ni kompyuta ndogo inaitwa RFID. Unaona? Na ndio maana wanaleta haya magonjwa mbalimbali kama coronavirus. Baadaye wanakuletea chanjo. Hiyo chanjo baadaye itakuja ipelekea alama ya mnyama ambayo ni microchip. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote ni udanganyifu wa shetani au udanganyifu wa Amalek. Zamani walikuwa wanatuua kwa kutumia nguvu, kwa kutumia magonjwa, sasa hivi wanataka watuue kwa kutumia teknolojia. Unaona? Ndio maana Mungu anasema kwamba singalibakiza wateule katika Israeli tungalikuwa kama Sodoma na Gomora. Unaona? Kwamba Mungu asingalibakiza wateule katika Israeli tungalikuwa kama Sodoma na Gomora. Kwa sababu sasa hivi majitu mengi humu yamekuwa mashoga tu hapa duniani. Hata huku Mbeya mashoga yako mengi. Unaona? Hapa mtaani ukienda hata hotelini hapo kakaa kidogo utashangaa mtu anaanza kuongelea ushoga na tuko Mbeya hapo. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba Mungu asingebarikiza kikundi fulani cha watu katika Israeli tunakuwa kama Sodoma na Gomora. Hiyo alikuwa anamaanisha kwamba ushoga, ndoa za jinsia moja, kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba tuko siku za mwisho. Na sehemu kama Mbeya huku kijijini unakuta mamtu ni mashoga huku. Wewe unamwiga mzungu wewe huko unakula mihogo huko na unakula bamia na figili. Na unakula figili unakuwa shoga, wewe si mjinga wewe. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia isingelikuwa Mungu tungelikuwa kama Sodoma na Gomora. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mtu ni maskini lakini wewe ni shoga. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Esau. Na hii kupitia hii kitu inaitwa internet. Anawafundisha watu kuwa mashoga. Anawafundisha watu kuwa malesbian. Kwa hiyo kama siku zisingalifupishwa kuna mwili ambao ungeweza kuokolewa hapa. Unaona? Kama Mungu asingelikuwa na msamaha kwa Israeli au wateule wa nyumba ya Israeli, hakuna mwili ambao ungeokolewa. Na kama siku zingeliongezwa hapa duniani hakuna mtu ambaye angekuwa sawa. Ndio maana siku zinatakiwa zifupishwe. Na tunasikitika sana kwa nyie wa Kristo ambao mnaombea kila siku amani iwepo. Hasa kila siku amani ikiwepo, ule mwisho utakuja lini? Wewe unaombea amani iwepo kila siku lakini watoto wako wanageuka kuwa mashoga. Unatakiwa uombee ule mwisho ufike. Ndio maana Mungu anakuambia zile siku zitafupishwa kwa zile ya wateule.
kwa sababu siku zikiendelea kuongezeka hapa, Mungu atarudi anakuta kila mtu ni shoga hapa duniani, kwa sababu wazungu wanakulazimisha kuwa shoga, wanakuletea madawa ambayo yanakubadilisha na unakuwa unaanza kuwa kikekike, unaanza kuwaza kikekike. Ni huruma za Mungu tu mpaka leo unaweza kuishi, unakuwa na akili timamu ya kuweza kupambanua mambo kwamba kuwa shoga hii ni kitu kibaya. Au kwa Kiingereza tunasema suze mess of ya baba shem ya oshai, tutaendelea kushinda na mawazo machafu kupitia huyu jamaa anaitwa Esau Edom na mambo yao. Yatafikia mwisho pale ya Hawashai atakapokuja. Anakwambia zile siku zisingalifupizwa, hakuna mwili ambao ungeokolewa. Ngo tuone. Kwenye kitabu cha Mathayo anakwambia Mathayo 24:22 anakwambia, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingekuwepo mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Ndio hiki niko kwa naongelea sasa. Kama zile siku zisingalifupizwa, Yesu angerudi hapa akakuta kila mtu ni shoga tu. Angerudi akakuta kila mtu hapa ni shoga tu. Kila mtu anataka kufanya nini, anataka kufanya nani, ameshakuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Unaona? Na kwa hiyo zile siku zisingalifupizwa, kila mtu hapa duniani angekuwa shoga hapa. Naona wazungu wanavyofanya mwe mashoga huko. Nakuta ni mtu linaishi majengo anakuwa shoga, wewe si mpumbavu wewe. Naona? Unafanya mapenzi kinyume na maumbile, unatafuta nini huko? Eh? Kwa hiyo Biblia inakwambia zile siku zisingalifupizwa, unakuta mwanaume mzima umebana kasuruali, wewe ni mwanamke au? Wewe shoga. Umevaa kaubana kasuruali, umenyoa pembeni hivi. Umepaka poda, unapakia poda na nani? Eh? Kwa ndio maana Biblia inakwambia zile siku zisingalifupizwa, hakuna mtu ambaye angeokoka hapa. Mtoto wako anaanza kupaka poda, unapaka poda, unapokea poda nani? Ndio maana kila siku na nguvu za kiume unapaka poda. Lolo. Wewe mwanaume gani unapaka poda, unavaa, unafinya kasuruali kanakuwa kadogo. Nikao fika sehemu uanze kuona aibu. Eh? Mwanaume mzima umekafinya kasuruali kamekuwa hatukukatazi kufinya suruali yako, lakini unatakiwa uone aibu. Wewe na mwanamke mnatofautiana nini? Ndio maana kesho ninyi ndio mnakuwa mashoga hapa duniani. Ndio maana Biblia inakwambia zile siku zisingalifupizwa, hakuna nafsi ambayo ingeokoka. Na narudia tena, nyinyi wa Kristo mnatukosea sana. Nyinyi wa Kristo kila siku mnaombea amani. Amani ya nini? Ukiendelea kuombea amani, hii dunia itaendelea kuwepo na mtoto wako kesho atakuwa shoga, mimi nakwambia. Natakiwa uombee ule mwisho uje. Naona? Unakuta siku hizi mtu mpaka yapo mengine jeshini mashoga. Jeshi la, kwa mfano kama Marekani, jeshi la watu wenye nguvu ni kwa mashoga. Bunge la Marekani limejaa na watu mashoga. Dunia gani? Bunge la Marekani wa kila mtu shoga. Kila mtu kabadilisha jinsia. Eh? Kila mtu kabadilisha jinsia, kila mtu shoga. Ndio maana Biblia inakwambia Marekani ni Sodoma na Gomora mpya. Sababu seneti ya Marekani nzima kila mtu shoga. Ukiangalia pembeni kila mtu shoga. Na kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia zile siku zisingalifupizwa, hakuna nafsi ambayo ingeokoka. Hakuna nafsi ambayo ingeokoka. Kwa hiyo tunarudia tena. Anakwambia Shina unakwambia kwa kuwa wakati huo kutakuwepo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa wala haitakuwapo kamwe, na kama siku hizo
zisingalifupizwa asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa hizo siku. No flesh will be saved. Lakini kupitia Yahawa Bahashemu ya Washai, ambaye ndio muumba wa mbingu na nchi, au Mungu wa Israeli, kwamba Mungu alibakiza, au tunasema kwa Kiingereza remnant, au kwa Kiingereza kingine tunasema the elect. Au kwa mara nyingine anakuambia kwamba anakuambia kwamba ifu ya hawa Bahashemu ya Washai asingelibakiza remnant, au tunasema the elect, hakuna mtu ambaye angeokoka hapo. Kwa hiyo hii ndio story kati ya Amalek na wana wa Israeli. Unaona? Amalek au watoto wa Esau, kama ilivyo kwa Israeli Yuda, na kwa Esau kuna Amalek. Kama ilivyo kwa Israeli Yuda ndio mtawala, kwa watoto wa Esau nao kuna Amalek, ndio nyumba inayotawala kwa sasa hivi kwa wazungu, sababu wanaoshikilia madaraka sasa hivi ni Amalekite.